Ah, alright kabisa. Karibu sana kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha Demand TV kiitwacho Profile. Na hapa tuende kumfahamu moja kati ya stari ni mkubwa ambaye anafanya vizuri zaidi na ni miongoni pia mwa wasanii wadogo zaidi nchini Kenya. Na huyu ni msanii ambaye anafahamika lakini pia ni stari mkubwa, ni kimoda tena waya ya umeme, ni rapa wa kike kwa majina yake anafahamika kama vile Sylvia Ssaru aka Mama si Ssaru anavyojiita hivyo kwenye tasnia hii ya mziki. Basi hii ni jina ambayo pia imeza kutokana na jina hilo ambalo ameza kulifupisha, yani Sylvia, basi akachukua S ya mwanzo lakini pia akaunganisha na Ssaru ile ya mwisho, basi ikaweza kutokea jina la si Ssaru. Pia kwa majina mengine anafahamika kwa nickname ambayo inafahamika kama vile Ssaru wa Manyaru pia. Hili ni jina ambalo pia ameweza kuibuka nalo kama nickname yake, lakini pia linafahamika vizuri zaidi huko nchini Kenya lakini pia East Africa Mashariki, ama tunasema nchi ambazo ni za East Africa zinamfahamu zaidi msanii huyu, lakini pia hata baadhi ya nchi ambazo ziko jirani kabisa ya nchi hizi za East Africa Mashariki, basi anafahamika zaidi. Ni moja kati ya rapa ambaye ameweza kuzaliwa tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2002 na anafanya vizuri zaidi kwenye game ya mziki nchini Kenya, na anafahamika zaidi kwa vibao ambavyo amekwisha wahi kuvitoa, mfano kama vile kibao cha nyama, lakini pia nimetokea kisosi, lakini pia kuna weka, kuna dozi, lakini pia kuna dhudha, lakini pia kuna sanitize topo, lakini pia cheki, pamoja na nyimbo nyingine mfano kama vile nimerudi tena swaga leo. Basi hizi ni nyimbo ambazo zimeweza kumtambulisha zaidi mwanadada huyu si Ssaru aka kimoda waya ya umeme, ambaye anafanya vizuri zaidi kwenye game ya mziki wa gengetone nchini Kenya. Basi huyu ni msanii ambaye ni mkubwa zaidi, lakini pia ni kwa sababu ni msanii ambaye pia ameweza kuonyesha utofauti na upekee ambao anao katika tasnia ya game ya rapu. Na asilimia kubwa ya watoto wa kike kufanya rapu, basi ni kwa asilimia chache, hasa rapu ambayo inakuwa ni kali kama ya si Ssaru, basi moja kwa moja utaweza kuona ya kwamba huyu ni mtata, lakini pia ni hatari zaidi waya ya umeme arikobish, basi pozi tena pozi kibisha. Moja kwa moja tuweze kufahamu elimu yake. Si Ssaru ameweza kumaliza elimu yake katika shule ambayo inafahamika kama vile Bora Girls High School mwaka 2018, basi ameweza kufika tamati ama ameweza kumaliza elimu yake hapo, ambayo ni ya muhimu zaidi katika hali ya kuweza kuendeleza maisha mengine. Kwa hiyo amechukua elimu yake, na hii shule inapatikana maeneo ambayo yanaitwa kama vile Voi, Taita Taveta. Na hii basi imeweza kumfanya aweze kuwa ni msanii ambaye ni miongoni mwa wasanii ambao wamesoma ama wamepitia shule, ni kitu ambacho ni kikubwa zaidi, lakini pia arkibishi maridadi tena pozi na pozi kibisha. Kwa hiyo hakuweza kuendelea zaidi na masuala mazima ya chuo, na hii ni baada ya kumaliza elimu yake hiyo. Kwa hiyo akaweza kuamua basi kuweza kuingia kwenye game hii ya mziki. Basi ndio hivyo, Mungu akaweza kujalia basi maamuzi ambayo aliweza kuyafanya yakaweza kuwa kweli ama yakatimia. Kwa hiyo ni kitu ambacho moja kwa moja kimeweza kutokea, lakini pia leo hii tunamfahamu kama si Ssaru aka si Ssaru wa Manyaru. Oh yo right. Basi karibu sana, tuendelee, lakini pia tuweze kufahamu historia yake ya kuhusiana na namna gani aliweza kupambania mziki ama ni wapi ambapo aliweza kuanza na ndipo akaweza kufahamika kama hivi ambavyo tunamjua. Basi si Ssaru wa Manyaru aka yake, basi moja kwa moja aliweza kuanza safari yake ya mziki kwa kuweza kuposti moja kati ya freestyle ambazo alikuwa akizifanya kwa kurekodi kwenye simu yake, na alikuwa akiweza kuziposti ama alikuwa akizipandisha kwenye mitandao tofauti ya kijamii ambayo inafahamika zaidi, mfano kama vile Instagram, Twitter na YouTube. Alikuwa akiweza kupandisha video clip zile ambazo alikuwa akifanya freestyle, na hii ikaweza kufanya basi aonekane mapema zaidi ama tunasema kipaji chake kiweze kugundulika na watu ambao
walikuwa wakimfuatilia zaidi. Kwa hiyo hii katengeneza mazingira ya ukubwa kuweza kuwa na mafansi ama tunasema mashabiki ambao walianza kumjua mapema zaidi. Na hii kaweza kukua ni kitu ambayo kimeweza kuwa kikubwa zaidi hasa pale alipofanya freestyle moja ambayo inafahamika kwa jina la nyama ambayo aliweza kuifanya mwaka 2019. Arikibishi basi maridadi hii kaweza kumtambulisha vizuri zaidi, lakini pia akaweza kuifanyia video session ambayo alikuwa akionekana basi yeye mwenyewe akiua mle ndani ama akifanya unyama ama akifanya umaridadi pose tena pose kibisha. Na hii ikaweza kumtanguliza, ikaweza kumtambulisha zaidi, lakini pia ikamfanya azidi kuweza kufahamika zaidi. Ni kitu ambacho moja kwa moja basi kikaweza kumkuza, lakini pia kikaweza kumsogeza karibu zaidi na wasanii wengi wakubwa tofauti, lakini pia kipaji chake kikaweza kuonekana zaidi. Na ndipo moja kati ya kundi kubwa ambalo liko linafahamika kama vile Ethic Entertainment, ambapo kuna Sailor Gangs lakini pia na Bulldogs Gangs, basi moja kwa moja wakatamani zaidi aweze kuingia ama tunasema aweze kushiriki kama moja ya msanii ambaye anaweza akafanya basi makubwa kupitia moja kati ya ngoma ambazo zinaweza zikafanywa na moja kati ya magroup kama hayo ama makundi ambayo yanafahamika zaidi kwa nchini Kenya. Ni baadhi ya vitu ambavyo vimeweza kumfanya azidi kuonekana, lakini pia azidi kuweza kutrend zaidi, lakini pia azidi kuwa ni msanii wa kike ambaye basi ameweza kuja kwenye game hii ya Gangton, lakini pia azidi kufanya vizuri zaidi. Basi moja kati ya vitu vyake ambavyo vilishawahi kutrend zaidi na vikawa ni miongoni mwa vitu ambavyo vimezidi kumuongezea starring huyu aendelee kuwa maarufu na mashuhuri zaidi, ni hasa zaidi masuala yake ya mahusiano zaidi, pindi ambapo mwaka 2020 ilikuja kuonekana kwamba anatoka kimahusiano na moja kati ya starring mkubwa ambaye anafanya vizuri kwenye game ile ya comedian, ama tunasema huyu ni comedian lakini pia ni kimoda waya ya umeme anayejulikana kama vile kwa Flaco Razi. Huyu basi ni miongoni pia mama starring ambao alishawahi husishwa kwenye moja kati ya skendo ambayo basi Ssaru naye alikuwa akihusishwa kwamba pengine wako mahusianoni, lakini ni kitu ambacho wote hawakuweza kudhibitisha kwamba kama kuna ukweli ama la. Kwa hiyo ni kitu ambayo basi Arkibishi ilizidi kumfanya aendelee kutrendi au aendelee kuonekana, na licha ya kwamba basi ni msanii ambaye Arkibishi Maridadi unaweza ukaona bado ni mdogo, lakini anafanya vizuri zaidi, ni kimoda waya ya umeme. Arkibishi Maridadi, basi umeweza kufahamu kuhusiana na machache ya Ssaru. Hapa tutaendelea kukuletea wasanii wengine wakali wakubwa ambao wanazidi kutrendi na ambao pia wanafanya vizuri kwenye kazi zao za sanaa. Arkibishi Maridadi, basi endelea kuwa pamoja na mimi kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha Profile, na tutazidi kukusogezea updates zote, lakini pia endelea kuwa pamoja nami kwenye channel yako pendwa kabisa hii ya Demon TV. Sasa Arkibishi Maridadi, pozi tena pozi.